Uharigani mwana familia wa Fred Mastori, matumaini yangu uko salama na mwenye afya njema kabisa. Karibu tena ndani ya update ya Fred Mastori, unaweza kupata taarifa ambazo basi unakuwa unazipata kwa kila siku ndani ya Fred Mastori baada ya kuwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Taarifa ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo ni taarifa kuhusu mtu mzima Harmonize. Bwana Harmonize takriban juma hili zima ameweza kufanya poa sana katika mitandao ya jamii na kuweza kuzungumziwa katika kila kona. Sasa taarifa hizi hapo zinikimuhusu Diamond, zikimuhusu msanii Harmonize ni kuhusiana basi na ngoma yake kuweza kufanya poa sana, ngoma ambayo ina kwa jina la mdomo iliyoweza kumshirikisha basi msanii wake Ibra. Ngoma yao baada kuweka rekodi kubwa sana katika mitandao ya kijamii ambao basi aliweza kufikisha views milioni 1,300,000 ndani ya sekunde 23. Tukio hilo likaweza kumfanya kumkutanisha na wasanii masuperstar kutoka basi kule nchini Marekani, anazungumzia Justin Bieber pamoja na Rick Ross. Sasa msanii Harmonize ipo mbioni aweze kuachia ngoma pamoja na Justin Bieber. Bwana rekodi ya msanii Harmonize imeweza kumvuta Justin Bieber kuweza kufanya naye korabo. Na hizi picha zile ambazo zinaweza kusambaa mitandaoni kuanzia hapo juzi mpaka jana zilikuwa zikimuonesha Harmonize ipo na Justin Bieber pamoja na Rick Ross. Ina maana moja kwa moja tayari ile collab ambayo ilikuwa watu wanaizania waende katokea tayari imeshakwisha kamilika. Na tayari Harmonize kupitia ukurasa wake wa Insta story ameweza kuweka picha kimuonesha hapo studio pamoja na Justin Bieber wapo studio na rekodi ngoma. Sasa hii ngoma muda wote inaweza kuachiwa kutokana basi na msanii Harmonize kwa sasa hivi anataka ajibu mapigo kutokana na Diamond Platnumz ngoma yake. Alipoweza kuachia ngoma mpaka sasa hivi zinafanya poa sana. Sasa anataka kujibu mapigo ama kushindana na Diamond Platnumz kama ilivyokuwa kawaida yake, kutaka kushindana kwa kila jambo ama kutaka kuonesha upinzani katika muziki wake. Na maana na upinzani umekuwa ni kitu ambacho kinasaidia sana muziki unakuwa kutokana basi na kuwa kunapokuwa na upinzani mkubwa muziki unakuwa unazidi kufuatiliwa kutokana basi na ule upinzani. Sasa Harmonize tegemee collab yake pamoja na Justin Bieber muda wote kuanzia sasa hivi ambapo ataweza kuenda kaweza katangulia kuachia audio, maana ameweza kupiga picha zikimuonesha yupo studio pamoja na Justin Bieber wakirekodi ngoma. Sasa nini maoni yako kutokana na hiki anachokifanya Harmonize? Ngoma yake itampaisha sana kimataifa kutokana basi na Justin Bieber kuwa ni msanii mkubwa sana ambaye anafuatiliwa kwa sasa hivi. Pia maoni yako semeni section, then subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.